Mimi kwa majina naitwa Mwanatumu Kadau. Mimi ndio msemaji wa hili kundi zima la wanachama 628 wakiwa ndio wenye BMU. Ni kazi yangu kuhakikisha kuona ya kwamba bandarini hakuna uvuvi haramu ambao unatumika. Wajua mama akiwa mahali, basi kila penye fundo litafunguka. Na kama kuna nati imekaza, ile nati itakuwa na mafuta italegea. Mimi mwenyewe kuwa hapa ndani, naona kama ambaye nimeingia pale as light. Yani kama ambaye ni tochi. Kwanza nikifika kwenye mikutano, nikifika watu wote ni wanaume. Mimi ndo nakuwa mwanamke, na sijali, na ninasema zaidi ya wao wanaume. Sasa, kwanza inanifanya nakuwa, this is my priority. Lazima niitumie mzuri, yani kuonekana kwamba wamama wanaweza. Planingia walikuwa kama 22, asa hivi niko na 250. 250 wanawake wako pale ndani ya BMU sahi. So, katika matarajio yangu naona kwamba miaka mitano, wanawake kwenye uongozi watakuwa wengi zaidi. Alafu pia, watajua majukumu yao kwamba waweza kubadilisha mahali na kila kitu kikabadilishika. Yeah.